abazia udanganyifu na si ya wilbaro, si ni ukweli. Yatiguo ya tatu na ndio ya mwisho, tunataka kuhamia mlima Kenya. Tuko imara na tuko na viongozi wetu ambao watakuwa na chama yao, tutakuwa na makubaliano mzuri. Hiyo makubaliano ndio tutasonga nayo mbele pamoja. Asante sana. Kalege. Asante sana. Ya kwanza tunataka kukaribisha baba. Na tunataka tumtume kwa ndugu yake Rais Uhuru wa Kenya. Tunataka tumtume na maneno tatu. Ya kwanza baba, kuna matusi mingi imetoka hapa Mathira. Tunataka ukwambie uambie rais sio sisi tumekumananga. Vijana wetu na wanajifanyia kazi katika boda boda na biashara dogo, hao wote wamekubali tutakuwa nyuma yako tukigojea maneno ambayo itafanyika ya uchumi ambao si ya udanganyifu na si ya wilbaro, si ni ukweli. Yatiguo ya tatu na ndio ya mwisho, tunataka kuhamia mlima Kenya. Tuko imara na tuko na viongozi wetu ambao watakuwa na chama yao, tutakuwa na makubaliano mzuri. Hiyo makubaliano ndio tutasonga nayo mbele pamoja. Asante sana. Asante sana. Kalege. Asante sana. Ya kwanza tunataka kukaribisha baba. Na tunataka tumtume kwa ndugu yake Rais Uhuru wa Kenya. Tunataka tumtume na maneno tatu. Ya kwanza baba, kuna matusi mingi imetoka hapa Mathira. Tunataka ukwambie uambie rais sio sisi tumekumananga, ni mtu binafsi. Vijana wetu na wanajifanyia kazi katika boda boda na biashara dogo, hao wote wamekubali tutakuwa nyuma yako tukigojea maneno ambayo itafanyika ya uchumi ambao si ya udanganyifu na si ya wilbaro, si ni ukweli. Yatiguo ya tatu na ndio ya mwisho, tunataka kuhamia mlima Kenya. Tuko imara na tuko na viongozi wetu ambao watakuwa na chama yao, tutakuwa na makubaliano mzuri. Hiyo makubaliano ndio tutasonga nayo mbele pamoja. Asante.